marcher en corps. Ah, pour le Seigneur, comme ça. Quand c'est là, il y a plus de pouvoir, on va voir la situation de ce livre. Non, I can't. Faut que tu appuies. Marquerelle. Et mouchika. Non, ok, y'a pas. Zile kontena zake tatu zime arrive kweli. Kontena zake tatu. Zimefika salama. Alafu milioni zake tatu zisha kwa bank tu kwa account yake. Milioni tatu. 3 million. Bank tu kwa. Kwa bank tu kwa account yake. Alafu ile gari alikuwa anataka Mercedes inaletwa. Gari yake inaletwa. Bas. Asante sana dada. Hello. Mambo. Fatuma nakwambia yeye nitaka nikupatie uhondo mama. Ninapata jinga hapa nakwambia lina hela alafu nzuri zaidi ni bubu. Yaani mwambie Fatuma, mwambie Aisha, mwambie Zulfa, mwambie Zainabu nakwambia waje leo kuna danga yani nakwambia watakula, watakunywa tena pesa tutabeba mama. Ehe. Hata usijali sasa hivi tukutane hapo uwanjani tutapatana. Ehe. Hata usijali. Sasa hivi, yani nakwambia, sasa hivi ndo tutatoka hapa. Nishakubali, yani nimeingiliana. Sasa hivi, yani kila kitu tutapatana.
Hapo hapo basi. Tafurahia mwenyewe. Kiliza eh? Usione watu wanaama bubu bubu hapa ukadhani utafanya kila mtu mchezo sawa? Mimi I was looking for a wife not a gold digger. Sawa mama? Ouch. Ina maana Ni wewe sawa? Nimekosa bahati nzuri jamani. Yaani mwanaume alivyo na pesa jamani mimi nazikosa nitafanya nini? Mimi nasema pesa tatu.